naitwa Mhandisi Amon Graceford, ni msimamizi wa miradi ya usafi wa mazingira kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam, kwa maana ya DAWASA. Na hapa tulipo ni eneo la Faru, kata ya Mnyamani, mahali ambapo tunaendelea na utekelezaji wa mradi wa uondoshaji maji taka kutoka majumbani. Huu ni mradi ambao DAWASA ilianza kutekeleza pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo, yakiwepo mashirika yasiyo ya kiserikali, ambapo tulianza kutekeleza mradi huu katika eneo la Vingunguti, lakini baada ya hapo tukaelekea katika eneo la Buguruni. Huu mradi wa uondoshaji maji taka ni mradi mahususi kwa maeneo ambayo hayajapangika, kwa maana kwamba ni maeneo ambayo hayafikiki kirahisi, kwa maana magari ya kunyonya maji taka hayaweza kufika kwa urahisi katika haya maeneo. Kwa hiyo DAWASA iliona njia rahisi ya kuweza kutekeleza au kuhudumia wananchi katika maeneo haya ni kuleta huu mradi wa uondoshaji maji taka ambao tunaendelea kukuta kutekeleza. Huu ni mfumo rahisi ambao kulingana na mipangilio ya huu maeneo tunaweza tukalaza bomba katika vina vifupi na tukaruhusu kuweza wananchi kuhudumiwa kwa urahisi sana. Tofauti ya mfumo huu na mfumo ambao ulikuwa unatumika zamani ni kwamba zamani alikuwa yanatumika makaro ya aina mbalimbali, kwa maana wananchi walikuwa kusanya maji taka katika majumba yao, lakini kutokana na changamoto ya maeneo kutokuweza kufikika ni kwamba magari ya unyonyaji wa maji taka yasingeweza kufika katika maeneo haya kwa urahisi sana. Kwa hiyo ikaonekana iko haja ya kuja na teknolojia ambayo ingeweza kuhudumia wananchi kwa urahisi zaidi. Kabla ya kuja huu mradi wa maji taka Vingunguti, kulikuwa kuna shida sana ya utiririshaji wa maji ovyo. Baada ya DAWASA kuja wakatupa elimu wananchi, baada ya kutupa elimu wananchi wakatutengenezea miundombinu ya maji taka. Kwa hiyo kwa kipindi hichi sasa hivi tuna mfumo mzuri wa maji taka. Kwa hiyo hata ule utiririshaji wa maji ovyo haupo tena, kutokana na mazingira yamekuwa safi. Kwa wastani kabisa, kwa ujumla, matumizi ya mfumo wa maji taka mimi nimeyafurahia sana. Nawapongeza DAWASA kwa juhudi walitufanyia sisi wananchi wa Vingunguti. Kwa wananchi ambao hawajaingia katika mfumo huu wa maji taka, nilikuwa napenda kuwashauri kwamba waingie katika mfumo wa maji taka kutokana una manufaa makubwa. Cha kwanza, inaepusha magonjwa ya mlipuko. Badala ya kutiririsha maji ovyo mitaani, maji yanapita katika njia sahihi. Kutokana na maji, unaweza ukaitumbuliza kwenye chemba, maji yakaingia moja kwa moja katika mfumo ule, yakasafisha katika mabwawa. Baada ya kuona kwamba imeleta matokeo chanya katika maeneo ya Buguruni na eneo la Vingunguti Kombo, DAWASA ikaona iko haja ya kuendelea kuhudumia maeneo mengine kwa teknolojia ile ile ya uondoshaji wa maji taka katika baadhi ya maeneo. Huu ni mradi ambao unaendelea kutekelezwa katika maeneo 12 ya mkoa mzima wa Dar es Salaam, na tunatekeleza kwa kulaza bomba ambazo zina urefu wa kilomita 56.5, lakini pia tutakuwa na sehemu ambayo tutazijenga ni mitambo minne midogo ambayo itajengwa kwa ajili ya kutibu maji taka yale ambayo tunakusanya. Mpaka sasa hivi tumefikia karibia 30% ya utekelezaji, na tunategemea ifikapo mwezi wa 10 mwaka huu hapa tutakuwa tayari tumekamilisha utekelezaji wa mradi, na wananchi watakuwa wakinufaika na huduma moja kwa moja ya uondoshaji maji taka.